Jesus is Lord. Things say they're wise. This man. Nini? Bebebe. Mumefika anje hapa bwana. You think say they wise? Bebebe. Are you using osmosis or on diffusion? Sini bebebe bana bro. Bro mimi nakwambia anga bana. Allah. Mimi siku wangi na mabishti kama wewe. Allah. Eh ni bishti wangu bwana. You can't wear a street in the survivor. I'm going to have a drunk. Bro. What's going on? Is there? Mbona saa uenda na ina miguu? Ewe. Bro. Bro. Nanjua mbona John Cena anasemanga you can't see me? Na umeniona nikitoka pale hadi hapa. Man. Mimi ni John Cena.